sababu ya baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao. Wako wana siasa, si wengi, lakini tunao. Na hapa Tanzania si wengi, lakini tunao. Ni wana siasa kama malaya malaya hivi. Wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Wana tabia ya kimalaya malaya hivi. Unamuona analiandaa majitu anafuatana nalo, unasema huyu anafuatana na lile jitu kwa nini? Maana si heshima huyu kuandamana na yule. Lakini unagundua anaandama hela. Ni hii ni tabia ya kimalaya malaya. Na tunao wana siasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna. Wananunulika. Ha, heshima yao inauzwa. Ina bei. Anakuuliza, anaona fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba. Ukitoa bei ukimlipa basi anakubali. Maana siasa ana tabia ya malaya malaya hiyo. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima. Alafu anajuta. Kuna majeshi duniani, ni majeshi yanaitwa majeshi ya mercenary. Walikuwa pale wako Kongo pale. Unaitwa mercenary. Nyinyi vijana mnajua mercenary. Mercenary ni mtu anafanya kazi kwa malipo, kwa pesa tu. Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa. Tukimuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Nalipwa. Na hajali nani anayemlipa. Inawezekana nchi mbili adui zinapigana, hii na hii. Anaweza kwenda kwa hii akasema mtanianika. Hawa kubali kumlipa atakuwa askari, atawapigania hawa kuua huko. Kama hawawezi, yuko tayari kuandikwa na hawa. Apige huku. Yeye hana upande, hana huku, anajua pesa tu. Wanaitwa askari hawa mercenary. Anajua pesa tu. Ni malaya malaya tu. Anajua pesa. Yuko tayari kuua au kuchukua hatari ya kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Askari wa kawaida yuko tayari kufa au kuua kwa sababu ya heshima ya nchi yake. Huyu yuko tayari kuua au kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Mercenary, antabia ya malaya malaya tu. Na tunao wanasiasa mercenary. Ni mercenary tu. Mtu yote anaweza kulipa tu. Dude, anakaambia mapesa haya hapa. Anifanyia kazi. Na tunayo mijitumu inafanya kazi si za wananchi hapa, kazi za watu wengine. Ni mercenaries. Ni maana siasa mercenary, ni malaya malaya tu. Halafu wapumbavu hawa wanafikiri tunaunda jeshi la mercenary. Wende wazimu hapo. Sasa wamekiona cha mtema kuni. Na tumewatangazia, tumesema waende wengine wapumbavu kama hawakuadhiriwa. Sasa hivi tukawatia ndani wote wazimu. Tumepata aibu mara moja, wanafikiri tunaweza kupata aibu mara mbili tena.
Jeshi letu ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijui hawaelewi. Ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sio jeshi la vibaraka malaya malaya, eh? Kwa hiyo vijana msijali. Eh? Msijali, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Eh? Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Tunawajua. Tunawajua. Tutawasaka. Eh? Tutawasaka moja moja. Moja moja. Malaya watupu hawa, tutawasaka moja moja, eh? Na kila tutakapowasaka tutawatangazieni kwamba malaya moja tumeshashika. Viongozi wetu wa kutusemea, wa kufikisha maoni yetu katika serikali, kusudi serikali katika mipango yake, inapopanga mipango yake, isisahau, isije kasahau maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunalo bunge, na kazi moja kubwa ya wabunge wetu ni kuwakilisha maoni ya wananchi wa Tanzania. Na hawezi kuyawakilisha maoni yale ikiwa watafika pale alafu wataziba midomo wasiseme. Sasa yatajulikanaje? Lazima wakifika pale waweze kusema. Lazima wakifika pale wagundua kwamba serikali na makosa waweze kusema. Kwani serikali ni nini? Serikali ni ya watu na wametumwa na watu pale. Kwa hiyo wakifika pale wakuta serikali nakosea, mimi nakosea, waziri fulani nakosea, serikali kwa jumla nakosea. Lazima niweze kuambiwa au serikali iweze kuambiwa nyinyi mnakosa hivi. Lazima waweze kusema haki namna ile, wazi wazi. Na mimi kazi yangu ni kuwalinda wajumbe wale. Kazi yangu moja ni kuwalinda. Hakuna mtu anaweza kuwazuia wale kusema. Maana ndio maana ya demokrasi. Demokrasi ya kushonana midomo si demokrasi. Na hii mimi nawaahidini, mimi nitaendelea kuilinda hii haki hii ya wananchi wote kusema. Lakini wananchi lazima wakubali demokrasi. Na demokrasi maana yake ni utajitahidi kushawishi watu wakubali mawazo yako. Wakikataa basi bahati mbaya, jaribu kesho tena. Utajaribu tena kesho, na uhuru ule lazima upewe, uruhusiwe uhuru ule. Kesho tena utajaribu kushawishi, labda utaongeza watatu, labda utapunguza wawili, haijulikani. Lakini ukishindwa basi tena unaendelea kujaribu mpaka siku moja kauli yako inapata walio wengi, kauli ya wale ambao mlikuwa msikilizani inakuwa na wachache. Ndio maana yake. Lakini sie ushindwe halafu uende kwa jeshi. Jeshi lako au la wananchi? Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo Julai 22 mwaka 1967 baada ya kuwapokea vijana waliotembea kwa miguu kutoka Moshi na shule ya sekondari Minaki. So daktari msikilizaji wa TBC Taifa hata agana na baba yetu mwenzetu mwalimu Nyerere. Tulikuwa naye siku zote za mapambano mwenzetu mwalimu Nyerere. Tulishuhudia kuagana na baba yetu mwenzetu mwalimu Nyerere. Tulikuwa naye siku zote za mapambano.